Baraza la mitihani la Tanzania limepewa jukumu la kufanya uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza na kidato cha tano tunapotangaza matokeo ya mitihani ya taifa kuanzia mwaka huu wa 2021. Jukumu hili ambalo baraza limepewa limeundwa utaratibu wa namna ya kulitekeleza kulingana na miongozo iliyopo. Kwa mfano, ninataka nizungumzie jinsi ambavyo baraza linavyoweza kufanya kuwachagua wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza katika shule zake mbalimbali za bweni na zile za kutu. Ili tuweze kuwapanga, tunaangalia kwanza wanafunzi jinsi walivyofaulu. Waliofaulu vizuri zaidi wanapangwa kwenye shule za bweni zenye wenye ufaulu mzuri zaidi, zikifuata shule za bweni za ufundi na hatimaye shule za bweni za kawaida za kitaifa. Na wanaoendelea watapangwa kwenye shule za kutwa zilizopo katika nchi yetu. Shule hizi zote ni za serikali. Sasa ni wanafunzi hawa wanapangwaje kwenye mikoa mbalimbali? Ibainike wazi kwamba shule hizi za bweni katika makundi matatu niliyoelezea, yani shule za ufundi mzuri, shule za ufundi pamoja na shule hizi za bweni za kawaida za kitaifa, kila mkoa unapewa idadi maalumu ya aina hizi za shule. Na idadi hii katika kila mkoa inabainishwa ya wanafunzi wa kike na idadi ya wanafunzi wa kiume. Na katika mgawanyo huu wa kimkoa, mkoa nao unagawanywa vile vile katika halmashauri zake. Kila halmashauri kupewa idadi yake inayostahili. Sasa tunajuaje mkoa huu unastahili idadi hii ya watahiniwa? Kwanza ni kubainisha zipo nafasi ngapi za bweni katika aina mbalimbali ya shule hizi zetu za bweni. Kwenye shule zenye ufaulu wa juu kuna nafasi kiasi gani? Kama uko Kilakala, kama uko Mzumbe, kuna nafasi kiasi gani jumla? Kama shule hizi za ufundi, kuna nafasi kiasi gani? Kama kule Moshi ufundi, Iringa ufundi, Mtwara ufundi, kuna nafasi kiasi gani? Kama hizi shule za bweni za kitaifa za kawaida, kuna nafasi kiasi gani? Kama kule Kilosa sekondari, Korogwe, kuna nafasi kiasi gani? Tukishazipata nafasi hizi za bweni, kwamba shule hizi kwa mfano maalum zinafaulu mzuri zaidi, zina nafasi labda 500 katika taifa letu. Sasa hizi ndio zinagawanywa kwenye mikoa yote. Sasa kila mkoa utapata namna gani? Kanuni inayotumika ni ndogo tu, kwamba inategemea na uwiano wa idadi ya watahiniwa waliopo kwenye mkoa ule ukilinganisha na hawa watahiniwa wote wa kitaifa waliofanya mtihani kwenye hizi shule tulizonazo. Kwa hiyo ukichukua idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani mkoa wa Tabora ukigawanya na idadi ya watahiniwa wote waliofanya mtihani Tanzania, nikizidisha na hawa 500 tunaojaribu kuona sisi Tabora tupate kiasi gani, tutapata idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kugawiwa katika mkoa wa Tabora kwa upande wa wanafunzi wa kike na upande wa wanafunzi wa kiume. Sasa tukishapata idadi hiyo, sasa idadi hiyo iliyopatikana kwenye mkoa husika ndio inagawanywa kwenye halmashauri zake. Na halmashauri hizi na zenyewe zinagawanywa kwanza kwa kupewa moja moja ikibidi, ama kama watahiniwa ni nafasi ni chache sana, kinachofanyika hapa ni kupanga idadi ya nafasi kwenye kila halmashauri kulingana na idadi ya wanafunzi waliofanya mtihani katika halmashauri ile. Kwa hiyo ukaona halmashauri inaweza kupewa wanafunzi labda wawili, mwingine akawa na watatu, mwingine akawa na moja, kulingana na idadi yenyewe ya wanafunzi waliofanya mtihani katika halmashauri husika. Kwa hiyo utakuta kwamba halmashauri zote zina mgao wake wa bweni, nafasi za bweni kwa shule zenye ufaulu mzuri zaidi, shule za ufundi na shule za kitaifa za bweni. Na sasa kwenye kila halmashauri wanafunzi gani watapelekwa sasa kule itategemea na ufaulu wa wanafunzi kwenye halmashauri hiyo. Wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi, baraza itakuwa limewapanga wanafunzi kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wa kike, wa kwanza hadi wa mwisho wa kiume. Na hivyo sasa itakuwa rahisi kuchukua wale wenye ufaulu mzuri zaidi waende kwenye shule zao zenye shule maalum, wale wanaofuata ufundi na wanaofuata shule za bweni za kawaida.
Na baadaye sasa kama unavyofahamu watapangwa wanafunzi wengine wote waliobaki kwenye shule zetu za kutwa. Na shule hizi za kutwa ambazo ndio zinabeba wanafunzi walio wengi watapangwa kulingana na maeneo ambayo ni rahisi kwao kufika na kusoma. Iwe rahisi kwao kwenda kusoma na baadaye jioni kurejea nyumbani. Ni vema vivyo tukatambua kwamba idadi ya shule zetu za bweni katika makundi haya matatu ninayotaja ni chache sana ukilinganisha na idadi ya shule tulizonazo za sekondari za serikali za kutwa. Kwa mfano ikitoa tu takwimu za mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana tulikuwa na nafasi za wanafunzi wetu waliokuwa wamefaulu kwenda sekondari walikuwa 759,706 waliokuwa wamepangiwa kwenda kusoma sekondari. Sasa wanafunzi hao walikuwa wamepangiwa mwaka huo jana kwenye shule za bweni zilikuwa na nafasi ya 4,169. Na hii ilikuwa ni 0.5% ya idadi yote ya wanafunzi waliotakiwa kupangiwa kwenda kwenye shule zetu za sekondari. Hii ndio kusema sasa jumla ya watainiwa mwaka jana 755,537 wote hawa walipangiwa kwenye shule zetu za kutwa za serikali. Na hii ilikuwa ni sawa na 99.45%. Kwa hiyo baraza litakapokuwa linapanga wanafunzi kuanzia mwaka huu wa 2021 kwenye shule zetu za sekondari za serikali, shule za bweni na zile za kutwa, litazingatia mwongozo huo na utaratibu huo wa mgawanyo sawia katika mikoa na halmashauri, vile vile kuwapanga watu kulingana na mwongozo na ufaulu wao ulivyo. Na hilo tutalizingatia sana. Na tutafanya hivyo kuhakikisha kwamba kila anayestahili kupangwa kwenye shule husika anapangwa. Na ijulikane wazi kwamba kwa Tanzania kwamba shule zetu hizi za sekondari ni nzuri tu na zina walimu wazuri wanaofundisha vizuri. Iwe ni shule ya bweni, iwe ni shule ya kutwa, zina walimu wanafundisha vizuri kama inavyostahili kuwa. Na kwa msingi huo wanafunzi wetu watakapopangwa katika shule zetu za sekondari mbalimbali wakasome pale walipopangwa kama inavyotakiwa na kama inavyofuata kwa kuzingatia miongozo yetu iliyopo. Na sio rahisi tukasema kwamba katika nafasi 4,000 kwa mfano zilizopo sasa, maana yake ni kwamba wanafunzi wote zaidi ya 700,000 kama ilivyokuwa mwaka jana wangeweza kupangwa kwenye shule 4,000. Ni jambo lisilowezekana. Maana wanaona wakati wengine watu wakipangwa wanaanza, nataka mimi niende Mzumbe, nataka na mimi niende Kilosa, nataka na mimi niende boarding. Lakini sio rahisi kuwaweka wote boarding kwa sababu nafasi za kuweka shule za bweni ni chache sana, na hivyo zitapangwa kulingana na vigezo vilivyopangwa. Ni vizuri kulifahamu hilo kwa sababu hilo ndio linaleta msingi na tija tukiwa wote na uelewa wa pamoja.